Taarifa ya dharura kwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi imezua taharuki nchini Tanzania. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na tafadhali kumbuka kusubscribe. Habari ya kutisha zaidi katika historia ya karibuni ya Tanzania si maneno makali ya mwanaharakati wa ughaibuni, bali ni ukweli mmoja mzito unaokataa kufutika kwamba tarehe 29 Oktoba mwaka jana raia wa Tanzania waliuawa kwa risasi za moto walipokuwa kidai haki zao mitaani. Ndani ya masaa machache, simulizi la dola lilianza kazi yake ya kawaida ya kufunika damu kwa propaganda, kuhamisha lawama na kuhalalisha matumizi ya nguvu kupita kiasi. Mauaji yao hayakuwa ajali ya kiusalama, bali yalikuwa tamko la kisiasa lililobeba ujumbe wa hofu kwa taifa zima. Ndiyo maana kauli za Mange Kimambi zimekuwa kioo kinachoakisi hasira, majonzi na vilevile kukataliwa kwa simulizi rasmi la serikali ya CCM chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Katika msingi wa ujumbe wake, Kimambi anaweka mstari mkali wa maadili unaokataa kabisa hoja kwamba raia waliuawa kwa sababu walistahili. Anasisitiza kuwa hata pale maandamano yanapohusisha uharibifu wa mali, adhabu haiwezi kuwa kifo. Hoja hii haiko nje ya misingi ya kimataifa ya haki za binadamu, iko katikati ya kanuni za matumizi ya nguvu za dola, ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya haki za kiraia na kisiasa unaosisitiza ulinzi wa uhai. Ndani ya Tanzania, kauli hizi zinapingana moja kwa moja na juhudi za CCM za kugeuza mjadala kutoka mauaji kwenda mienendo ya waandamanaji, na ni mbinu ambayo imetumiwa mara kwa mara katika tawala zinazokabiliwa na upinzani wa wananchi. Muktadha wa Oktoba tarehe 29 haukuigubika ghafla. Tanzania imekuwa ikisogea taratibu kuelekea mkondo wa ukandamizaji uliohalalishwa kisheria kuanzia miaka ya awali ya kurejea kwa vyama vingi. Dola iliahidi kuvumilia upinzani huku ikidhibiti kwa tahadhari. Hata hivyo, katika muongo uliopita mizani ilihama na sheria za makosa ya mtandao zilitumika kupanua udhibiti wa maoni, mikutano ya hadhara ikizuiwa kwa kizingisio cha usalama, na vyombo vya dola vikapewa mamlaka mapana yasiyoambatana na uwajibikaji wa wazi. Mabadiliko ya uongozi kutoka kwa awamu zilizopita kwenda kwa kipindi cha Samia hayakubadilisha misingi hii, yalibadilisha sauti ya mawasiliano, lakini miundombinu ya nguvu ilibaki ile ile. Ndani ya simulizi la serikali kwa Mange Kimambi alivyobainisha, lawama huhamishwa kila mara, na siku ya kwanza waandamanaji hutajwa kuwa wametoka nje ya nchi, siku inayofuata wanatajwa kuwa wamelipwa na maadui ya taifa, na baadaye wanaitwa waliodanganywa. Mzunguko huu wa hoja haukusudiwi kueleza ukweli, unakusudiwa kuvuruga umakini wa umma na kuondoa dhima ya serikali. Mbinu hii ina historia ndefu katika tawala zilizokataa kukubali kukataliwa na wananchi wao. Inajenga taswira ya adui asiyeonekana, huku ikifuta ukweli kwamba hasira ya wananchi ni matokeo ya sera na si njama za kigeni. Ulinganisho unaotolewa na Mange Kimambi kati ya Tanzania na Iran unaweka suala hili kwenye ramani ya kimataifa, na katika miezi ya karibuni dunia imeshuhudia maandamano makubwa nchini Iran, ambapo waandamanaji walikabiliwa na ukandamizaji mkali, lakini pia walipata mshikamano wa kitaifa. Licha ya madai ya serikali ya Iran kwamba maandamano yalichochewa na nguvu za nje, jumuiya ya kimataifa ilitambua mzizi wa tatizo kuwa ni ukosefu wa uwajibikaji na ukandamizaji wa haki. Na kwa Tanzania, ulinganisho huu unaumiza kwa sababu unaondoa ngao ya taswira ya nchi tulivu na ya wastani na kuiweka kwenye kundi la utawala ama la tawala zinazotumia nguvu dhidi ya raia wao ili kudumisha mamlaka. Ndani ya Afrika Mashariki, matukio ya Oktoba tarehe 29 yana athari za kikanda, na Tanzania imekuwa muhimili wa diplomasia na usalama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikijijengea hadhi ya upatanishi katika migogoro ya jinai. Mauaji ya waandamanaji yaliyokusudiwa yanapochukua nafasi ya mjadala wa kisiasa, basi hadhi hiyo inatetereka.
Washirika wa maendeleo, wafadhili wa afya na elimu pamoja na taasisi za kifedha za kimataifa haziwezi kupuuza dalili za kuanguka kwa utawala wa sheria. Na ndani ya ujumbe wa Kimambi kuna kumbusho la gharama za kijamii ambazo tayari zipo, ikiwemo mzigo wa afya ya umma kama janga la virusi vya ukimwi unaohitaji serikali inayowajibika na inayothamani maisha, si inayopokonya. Sehemu ya mwisho ujumbe wake inaguza vita vya umakini kati ya enzi ya mitandao ya kijamii. Anakosoa kupotea kwa nishati ya wananchi kwenye drama za watu maarufu na vilevile burudani zisizo na mchango kwa ukombozi wa kisiasa. Hili si tusi kwa utamaduni wa burudani, ni tahadhari juu ya namna dola hunufaika na kelele zisizo na mwelekeo ili kuficha maamuzi yenye athari kwa maisha ya mamilioni. Na katika historia ya harakati za kijamii kutoka mapambano ya uhuru hadi madai ya demokrasia ya miaka ya 90, umakini wa umma umekuwa rasilimali adimu. Unapogawanywa na kupotezwa, ukandamizaji hupata nafasi ya kukua bila upinzani. Na kwa mtazamo wa kihistoria, CCM imejijenga kama chama cha ukombozi kilichotokana na mapambano ya kupima ukoloni, na simulizi hilo sasa linakabiliwa na mgongano mkubwa wa kimaadili pale chama hicho kinapotuhumiwa kuua raia wake wanaodai haki. Kimambi anaweka hoja kali kwamba uungwaji mkono unaoendelea kwa chama hicho baada ya mauaji ni ushiriki wa moja kwa moja katika uhalifu wa maadili. Hoja hii ina uzito kwa sababu inahamisha mjadala kutoka siasa za vyama kwenda dhamira ya uraia. Inalazimisha kila Mtanzania kujiuliza nafasi yake katika historia inayoandikwa kwa damu. Kwa Tanzania, athari za kuendelea na mkondo huu ni nzito. Kimya cha leo kinaweza kuonekana kama mkakati wa kujilinda, lakini kesho kinakuwa ushahidi wa kukubali. Watoto na wajukuu wanaotajwa katika ujumbe wa Kimambi wanawakilisha kizazi kinachouliza kwa nini mauaji yalihalalishwa na kwa nini wale waliweza kusema walichagua kunyamaza. Taifa linaloruhusu risasi kuchukua nafasi ya mazungumzo linapoteza si tu uhalali wa serikali, bali pia mshikamano wa kijamii unaolifanya liwe taifa. Mwisho wa simulizi hili unabaki kuwa wa kutikisa kwamba Tanzania ipo kwenye njia panda kati ya kurejesha thamani ya uhai na kuendelea kuhalalisha nguvu za dola dhidi ya raia. Na kila jaribio la kugeuza macho, kila propaganda inayokubaliwa bila kupingwa inaongeza kina cha shimo linalochimbwa chini ya mustakabali wa taifa. Ujumbe wa Kimambi kwa ukali wake wote ni kengele ya hatari inayokataa kunyamazishwa. Iwapo hofu itaendelea kutawala, basi historia itarekodi kwamba damu ya Oktoba tarehe 22 haikuwa ajali bali ilikuwa chaguo, na chaguo hilo litabeba matokeo yake kwa muda mrefu katika kumbukumbu za taifa linaloweza kuwa huru lakini lilichelewa kusema mapema. Ni hayo tuliokuandalia kutoka hapa Kenyascope, channel yako pendwa. Zidi kuwa nasi na zidi kutupa support yako. Kindly subscribe, like na kushare video zetu ili tuweze kuwafikia ndugu jamaa na marafiki wote ambao bado hawajapokea taarifa.